Kirenta toingina andenda wa chia mungana jwa million mgwanja gatanta ijirini itirimidhu kirete sibitari na embu level 5. Pupu buweje teonde aje county ni ube tena ambere kuangaika na kudhangika ni kuaganda wandene ya sibitari mwanya mwanya chia county una kuguranduke kene chia antu kiumbe. Bubu bumbu kiete kire kigomano kiregi kudhide tuene kamete ya mbunge ya county uyege kigina kia mwingi area baguete te minister wa kigina county ni ujo kamaria akiamo bakamiteje bakionania kurega kunganirwa kwao ni uritingoge bwa minister ojo litamwaniki na kurikithia dawa sia mwigana wa milioni mugwanja turuma igere neitho kirete theine wasto ya thibitari ya Embu level 5 eno ni wanathengia ya thibitari eno na ile siengi sia kaunti ya Embu ugotura ndawa sia bata sia kova arwaru varia arwaru enge marekagiriria kuthi kugura ndawa ndukale sia ndukiombe na makamuno nundo wa ndawa ikuria general level 5 store ira worthy to 7 million iria itwikete ni expired ando etu thibitari cietu cia Embu county tari ungithi kundu ta kirie dispensary gutire ndawa anapana ndo ira ira gwa ndingioneka no ko mundu andikagirwa wana mundu cio na mwathe andikagirwa athia kagura na ko ni panando ino ni ni kuona ni thirikari ya Embu ndiraruta wira ino ni kulingana na kamiti ya public accounts committee ya bunge ya kaunti ya Embu vuva ya kuvunga mavuri minister wa kaunti ino wa kigina niwe Joe Kamaria ni undu wa kundu kwingi kuria mbia cia mwingi ironekana ikiurira niravura mbica ngona munyui wa ndawa cia sukari kana undu wingi mundu uria ungikorwa ni mathiko tura celebrate na ndawa igi expire ga andu etu tukeguo gutiguo undu wingi tukona kwi mundu rivitwe mbia Sie vochale tensaine temandike ondo none siandiketwe mbi yavetwe ngiri egana limole ya 63 na inyanya rirya tu bado thibitari sieto itaina ndawa kuna mbesa kidogo vose adivete insurance na ngali registered na banki to tisim banki ya registered na ngali yono ndo wake ni tondo ni kumansta kwa ngomburoni na county ndia na ndikire kwa ndia na kombaroni na uria ulemete gucokia nyinge ya sioria ino goko ambunge ayam makiuka gane makwendikithia athengu twe gitire giki ni ndo wa kuremwa ni wira wake chakata kauli na tumesema sasa kisonga mbele ule mwa afisa yoyote katika serikali yetu ya kaunti ambaye hatafanya kazi yake, ambaye atafuja pesa za serikali, ambaye ataenda kinyume na sheria ambazo ziko, ambazo ni zinahusu sana mambo ya fedha, hiyo ndio tunaita Public Finance Management Act na pia vile vile County Government Act, tutawachukulia hatua za kisheria. Na tayari nafikiri kuna kamati moja tayari imeshaanza kufanya kazi. Kamati ya finance tayari imepeana motion, imepeana a vote of no confidence kwa one of the CC ambaye ni huyo huyo tena anatajwa katika hii kamati. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbita kwa Rita Mwaniki wa Musiri.